mdogo wangu. Nimekupenda kweli. Unaonekana mkarimu, mcheshi na hata una adabu. Unaonekana hata wazazi wako wanafurahi sana na wewe. Kwa saa nyingine nikirudi hivyo nitakupatia zawadi. Sidhani. Mimi ni rafiki wa kwanza lakini ndo adui. Hivi ya mapenzi mmeomba nyie? Hebu shuka kwanza. Kwani kulikoni dada? Kuna shida gani? Maana naona mnabebana tu mitaani, kulikoni? Naona mnajitamba tu katika kijiji kama mmekiweza sana vipi? Lakini dada, sisi mbona hatuna tatizo lolote, ni mahusiano yetu tu. Mahusiano yenu ndio wazalani mfanyia? Kwani mnadhani sisi hatupendwi au hatuna moyo wa kupenda? Bahati tumetupitia mbali. Huo mchezo wenu kubebana mnajifanya nyinyi kama masherekani. Washenzwa kubwa. Kwani mke wangu, sisi tuna nini tumefanya? Sijamwelewa kidogo. Kwenda ikawa yule ana mapenzi ya dhati, hajawahi kupata mapenzi ya dhati ambayo unanipa mimi mpaka nimechanganyikiwa. Sasa angesema tumfundishe. Nakupenda sana mke wangu. Daima milele. Naomba umkanye mdogo wako. Dada, shida nini? Niambie shida nini, kamulize mdogo wako. Sio nielewa. Tabia afanya mdogo wako. Na maana mdogo anataka tuangalie sio kaji. Amefanyaje la? Naomba umkanye mdogo wako. Kama hizo kumkanya, utamkanya. Mume wangu. Naam. Huyu dole. Sio anaelekeza sio kwenda dukani. Aha, anaonekana ni mkarimu. Hana shida. Zani kama mimi mzuri kama ninavyofikiria. Ulisema anaitwa nani vile? Sofia. Sofia. Mbona ulinitajia jina tofauti na hilo? Mimi sipendi kuongea na watu. Sawa ndugu wangu. Basi karibu nyumbani. Mimi sipendi kutembelea nyumba ninazotembelea na bibi usiku. Unamaanisha nini? Mmoja utajua. Ndio, tuondoke mke wangu. Sofia, nimekuita hapa kwa jambo moja. Kitendo unachofanyia wale watu sio kizuri. Naomba uachane nacho mara moja. Achana na ile issue unayofanya kwa sasa hivi. Na sio kwa sasa hivi, hata kwa baadaye. Achana na. Mimi siachane nalo. Wewe kwa nini sana unalipambania hizo swali siendelee? Mdogo wangu, sisi tumepewa ile kinga kwa ajili ya kulinda na kuwafanya watu waishi kwa amani na furaha. Sasa mimi nitasababisha wasiishi kwa amani wala kwa furaha. Kwani wewe unapambania wale ndugu zako? Sasa ukiendelea nitakutoa mpaka na wewe mwenyewe. Unasemaje? Nafikiri unanisikia. Ila dharau. Sofia mdogo wangu, sio kila mgeni anayekuja hapa ni mdhaifu. Kwa hiyo kuwa makini.
shoga yangu yule kaka mgeni ndio yule pale. Salama, kwema? Kwema, simama hapa kuongea na wewe. Karibu, ongea tu dadangu. Kaka samani. Bila samani dadangu. Nikwenda kwa mgeni wa Taraga. Kama ni mzuri. Ndio, mimi ni mgeni. Wewe ni mzuri sana kaka yangu. Nilivyokuona tu. Nikavutiwa na wewe. Yaani moyo wangu umekuwa sio hali kwa ajili yako. Nilihisi kama kila kitu changu. Asante dadangu kwa sifa zako. Asante. Naona umenisifia sana. Kwani nini zumuni lako hasa? Yaani, sasa kwa kuona nakupenda kama sisi. Dada, ni haki ya kila kiumbe kueleza hisia zake kwa mtu anayempenda. Siwezi kusema kama nimekubalia ama nimekatalia, maana mimi ni binadamu. Siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Hivi. Mtoto mzuri kama mimi. Nataka kuchoma. Naijua hiyo wakati mkula babu unajishawa. Vipi mdogo wangu? Safi. Haya niambie dada shoga yangu kulikoni? Shoga unasema kwa mjini wale wageni. Nimekutana kile kitoto kile. Kitoto kipi hiko? Dai kile kitoto. Nimekichamba, unajua nimekichamba? Kaka basi. Shoga ni kitoto kipi hiko? Si kile kinafanya kichawi kile kinataka wachawi au kani yao. Dada, usi wale wageni. Shaka. Kwa nini? Tana yule kaka. Dada ni mzuri, dada ni handsome. Yaani kalimaliza kila kitu. Yaani hapa ni ndugu wangu. Nilikutana naye yule kaka. Kila kitu. Dada ni mzuri, kalikamata.